tuangoe tukae hapo. Asante. Aya, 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 la mwisho dakika moja tu, Gaucho. Vijana muko, nataka nione jeshi ya baba kwa ngumi juu ya hewa. Kwa wale wanijui, mimi ndio ghetto president Gaucho, mnanijua? Mimi mambo yangu ya kwanza, Ruto akikuja hapa Busia, kwa sababu hii Busia ndio biashara ya bodaboda ilianza, ni kweli si kweli? Ruto alikuja hapa na Biblia, ni kweli si kweli? Akadanganya wanabusia ya kwamba akichukua president ataweka 50 billion kwa biashara ya pikipiki. Mumeona mujaona? Mumeona mujaona? Sisi tunaambia William Ruto, my friend, Raila Odinga sio rika yako kiuongozi na kuimambo hiyo ingine. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia vijana, ndio Raila Odinga julikana mpaka leo, alianza kupigana katika kwa hii umri yetu. Mko ready? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Sisi tunaambia Raila Odinga, tuko ready kupigwa risasi, lakini wewe ukue state house. Mko ready? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Namalizia nikisema hivi, mimi naambia government ya Kenya, Raila Odinga na deserve respect. Na kama ingekuwa ni uwezo yangu, mama ya Raila Odinga picha yake ingewekwa bila picha ya mama Yesu, inawekwa kwa kila kanisa. Vijana ria, vijana ra, vijana timim. Ya mwisho nasema kwa wale vijana ambao wanasumbua Raila Odinga kwa party na wanasumbua Raila Odinga kwa parliament, hakuna kumembelezana. Kama vijana wajaluo, tutawakimbiza, tutawakimbiza, tutawakimbiza. Na sisi tunaambia Ruto, my friend, siku Raila Odinga atasema ni state house itakuwa, siku Raila Odinga atakuwa state house itakuwa ni state house. Raila Odinga akisema fire, nataka muone Raila Odinga akisema fire. Raila Odinga akisema fire, akisema backward, akisema forward. Asante na Mungu awabariki. Haya, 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 kabla hatialika baba, nataka nitambue kuwepo kwa speaker wa County Assembly ya Busia.